Habari ya jioni mpenzi mtazamaji wa ITV popote pale ulipo. Ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Picha ya satellite zinaonyesha kuwepo kwa hali ya mawingu kiasi katika maeneo machache hapa nchini. Na kwa usiku huu wa leo, maeneo mengi ya nchi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa hapo kesho, maeneo mengi ya nchi yanatarajiwa kuendelea kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla pamoja na vipindi vya jua. Pepo za pwani zitavuma kutokea kusini kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa kwa pwani ya kaskazini, na zitavuma kutokea kusini mashariki kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa pwani ya kusini. Na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa yanayotarajiwa kufikia mita 3. Na kwa upande wa ziwa Victoria, upepo unatarajiwa kuvuma kutokea kusini kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, na hali ya ziwa Victoria inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Jua litawahi kuchomoza mapema zaidi katika miji ya Tanga pamoja na Pemba saa 12 na dakika 34, na kuchelewa katika mji wa Kigoma saa 1 na dakika 11 nyakati za asubuhi. Jua litarajiwa kuzama mapema zaidi katika mji wa Mtwara saa 12 na dakika 9, na kuchelewa katika mji wa Kigoma saa 1 na dakika 1 nyakati za jioni. Na vifuatavyo ni viwango vya joto katika baadhi ya miji hapa nchini na kwingineko barani Afrika. Na hadi hapa tumefikia mwisho utabiri wetu kwa usiku huu wa leo. Msikose kujiunga nasi hapo kesho. Asante na usiku mwema.